Julai tarehe 5 katika barabara ya Lenana saa 3:30 za usiku. Milio ya risasi yasikika kwa mujibu wa baadhi ya watu waliokuwepo. Dakika chache baadaye, gari aina ya Mercedes Benz nambari ya usajili KAL 007W lapatikana pembeni mwa barabara. Ndani ya gari, mwili wa mfanyibiashara mashuhuri Jacob Juma Lukoba mwenye umri wa miaka 45 ukiwa na alama 7 za risasi. Muda mfupi baadaye, polisi wanawasili na kuburuta gari hili hadi kituo cha polisi cha Karen. Eneo la mauaji linasalia mahame bila ya polisi. Mwili wa Jacob Juma unapelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City mwendo wa saa 8:01 za usiku. Taarifa za polisi zinaonekana kukingana na nyayo zake dakika za lala salama. At 19:34 hours, the deceased vehicle is captured opposite Westlands bus terminal. Terminus driving along Wayakiwe to CBD. With the deceased on the driver's seat and a passenger on the passenger seat. At 19:36 hours, the deceased is captured along Wayakiwe near Villa Rosa, Nairobi, driving towards Uhuru Highway. At 19:38, he is captured at Kenyatta Uhuru Highway near Ministry of Tourism, driving along Uhuru Highway towards Mombasa Road. Another time, we have a passenger on the passenger's driver seat. At 19:53, he is captured at Uhuru Highway and near the Central Park, along Uhuru Highway towards Wayakiwe. At 19:55, he is captured again at Nyerere Road near the Children's Traffic Park along Nyerere Road towards Kenyatta Avenue. And in this time, he is all alone from the time he is captured near the Central Park. At 20:14 hours, he is captured at Agus Kothek Road along Agus Kothek Road near his air center towards Ole Odume Road. The last that we've captured of him on video is at 2:20:07 along Lenana Road. Tangu kuuawa kwa Jacob Juma, meza ya uchunguzi ya KTN imekuwa ikikisia kwamba aliuawa kwengine kabla ya mwili wake kuburutwa na kupelekwa katika barabara ya Ngong. Usiku wa leo tunaangazia saa 12 za mwisho za mfanyibiashara huyo. Licha ya kukutana na wakili wake na kula chakula cha mchana na rafiki zake, meza yetu ya uchunguzi inaangazia saa 6 alizosalia nazo kabla ya kuuawa, na ambazo polisi hawakuzifuatilia aidha kwa kutotaka kuchunguza au kutojua. Alhamisi tarehe 5 Mei, akiwa peke yake na gari aina ya Mercedes Benz, Jacob Juma anawasili katika mlango huu hapa Brookside Avenue saa 10:15. Hiyo wiki wakati mpaka akuje kuuawa Friday, kuanzia Monday mpaka Friday, kuna alikuja na mtu yote hapa, labda rafiki yake? Hiyo wiki yote askari Gongo anasema kuwa Juma alikuwa na mazoea ya kujituliza katika nyumba hii hapa Roses Apartment, orofa ya pili, ambapo alitoka baada ya kutizama taarifa zote za habari za saa 1 na saa 3 usiku kila siku kabla ya kuelekea nyumbani kwake mtaani Karen.
Ni katika jumba hili ndipo Juma alikuwa akiwapokea wageni wake na watu wengine mashuhuri, miongoni mwao wakili wake, wanasiasa, waziri mmoja na watu wengine mashuhuri. So anakujanga kufanya nini? Anatulia tu ama anafanya kazi? Anafanyanga nini? Tuna kazi zake huwa anaendeleza hata akiwa hapo. Wengine anakuwa hapo na wageni hapo. Wageni aina nani? Na kuna mtu anaitwa Mednazi. Amezoe kuwa hapo. Hata hiyo wiki amezoe kuwa hapo. Tuna hata watu wengine watu wa serikali zetu na wananga wakiwa hapo. Nani hao? Ndio, hebu niambie majina. Kuna hiji na Wamalwa, nimezoe muona hapo. Akina mheshimiwa Waluke. Nimezoe muona hapo. Na watu wengine. Ndani ya jumba hili ambalo kwa mujibu wa askari gongo wote wawili wa mchana na usiku lilikuwa kama nyumba na afisi yake marehemu, ulikuwa pia na msichana mmoja wa kazi pekee. Saa 12 na dakika 27 Alhamisi hiyo, kabla ya kuondoka kwake Jacob Juma, msichana mmoja aliwasili na teksi katika jumba hili na kumwarifu mlinzi kuwa alikuwa mgeni wa Jacob Juma, chumba nambari 9. Dereva wa teksi anaelezea zaidi. Jacob was my real friend. Mimi nilikuwa kama brother. Yale yaro vibat. Iliniuma sana. Iliniuma sana. Iliniuma zaidi zaidi. Alikuwa anipatia kazi ya taxi sana. Sasa alikuwa anajua mimi natoka hiyo side ya Western kama yeye. Sasa wale prefer sana kwenye kazi yake. Na alikuwa men trust. Mimi hata kwake ningeingia mali kwa nyumba yake anywhere ni lazima. How long did you know him? I've known Jacob for a long time. For more than 6 years. So it's a good friend of yours. Very good friend of mine. There's this lady you brought to him on Thursday evening. Who is this one? That was my first time I think you'll meet. Yeah. The only thing I know about her is that I was given her number by JJ himself. I picked this lady from Sarit. You know, by the time JJ nilipatia namba yake, I called the lady. She told me I was stuck in traffic, Tao. I had to wait. Wakiwa wawili ndani ya chumba, dakika 45 baadaye, saa 1:45, Juma aliondoka chumbani mwake akiandamana na mwanamke huyo. Mwanamke ambaye tumebaini jina lake ni Sherin Kitonga, kando na kunasa sauti yake wakiwa kwenye mazungumzo na dereva wa teksi iliyomleta. Kitonga anadai kuwa Jacob Juma alimwacha katikati mwa jiji la Nairobi dakika 5 baada ya kuondoka katika chumba hichi cha Rose Apartment, kabla ya kuelekea nyumbani kwake South B dakika 12 baadaye. Usiku wa kuuawa kwake Jacob Juma, mvua ilikuwa ikinyesha, hivyo basi kuwa vigumu kuelezea ni vipi marehemu alifika mjini kwa kutumia dakika 5, licha ya misongamano ya magari ilivyo ada ya kila siku katika barabara ya Waiyaki. Kati ya mwendo wa saa 2 za usiku hadi saa 3:30, polisi wameshindwa kuelezea jinsi alivyoelekea hadi Ngong kabla ya kuuawa kwake, kando na kushindwa kutoa picha za CCTV za barabara ya Ngong. Meza yetu ya uchunguzi imebaini wazi kuwa siku hiyo hiyo, mwendo wa saa 2:20 usiku huo, kabla ya kuuawa kwa Jacob Juma, alimpigia simu rafiki yake na kumweleza kuwa alikuwa amempigia simu balozi mmoja wa mataifa ya nje humu nchini kumwelezea masuala ya ufisadi na jinsi ambavyo walinuia kukutana keshoe kwa mazungumzo na ushahidi zaidi kuhusu sakata ya Eurobond. Siku hiyo hiyo kabla ya kuuawa, Jacob Juma alimpigia simu kiongozi wa upinzani Raila Odinga akitaka mazungumzo ya faraga naye. Last time I spoke to him was on that fateful day.
He called me at around midday and told me that he had some very important matter to discuss, and therefore he was inviting me for a lunch date. Unfortunately, I was committed elsewhere, and I told him I could not meet him, but we would meet maybe in the evening, because I told him after lunch I was going to Parliament, and that would go until 5 o'clock. That was the last time that we spoke. The following in the morning, we woke up to this very disturbing news. Baada ya kuwa na matumaini ya kukutana na wawili hao, Jacob Juma hakuwa akijua kwamba huo ndio ulikuwa mwisho wake duniani, kwani watu fulani walianza kumwandama kwa karibu. Mara ya mwisho usiku huo huo, Juma kwa njia ya simu alimweleza rafiki yake kuwa alikuwa chumbani mwake huko Westlands, na jinsi maiti yake ilipatikana katika barabara ya Ngong ni jambo la kushangaza. Usiku huo mwendo wa saa 3:30 kwa mujibu wa polisi, mwili wa Jacob Juma ulipatikana hapa ndani ya gari lake. Tukio la mauaji ya kinyama lililowashangaza wa Kenya. Mwanadada aliyekuwa naye usiku huo anasikika hapa akiwa na hofu. Hello, sema. Pita. So unakuwa ukinipigia, ulikuwa unasema? Habari ya siku mingi. Nzuri, hati mingi siku zangu zimekuwa na stress. Unanikumbuka kweli? Hai. Unakunyamaza nayo? Hai. Isi ni ile cab guy. Sijanyamaza. Ulikuja ukaitwa huko kwa polisi? Hata tuliitwa the same day, niliambiwa pia uliitwa. Tuliitwa the same day? Wednesday. Wao ulienda huko saa ngapi? Kitu kama saa 4 na nikatoka saa 8. Hao jamani walikuambia hata mimi waliniita? Pia mimi waliniambia walikuita ama? Tulienda? Nilienda. Manzee, kitu inanipea stress. Nikuulize. Wewe uliweka Juma exactly wapi? Ni wapi alikushikishia? Hapo town. Hapo unaona hapo karibu na Trattoria. Unajua Trattoria? Trattoria. Hapo. Ndio alikushikishia hapo. Na ilikuwa exactly saa ngapi? Like 10 minutes to 8. Au kitu kama 7:50. Hapo. By 8:12. Nilikuwa kwa nyumba. By 8:12. By 8:12 ulikuwa kwa nyumba? Wewe ulisema unaishi hiyo side ya South B. South B? Mimi hata mimi niliitwa. Lakini hata mimi sikujua huko. Watu wamekuita. Lakini sasa tunajua tungeweza tafutana. So walikuuliza nini? Mimi unajua ndio nilikuwa na Juma hiyo jioni. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua uhusiano yangu na Juma. Kitu kama hiyo. But walikuuliza about mimi? Hapana, hawakuniuliza about wewe. Hawakuuliza mtu nilipeleka hapo. Hawakuniuliza. Wanaweza kutaka kuuliza na wewe ndio ulinipeleka? Unajua sasa hiyo wao walikuwa na hiyo data, so walikuwa na hiyo call log yote huko. Unaona? So ulikuwa unataka kuniuliza nini? Nani mimi? Nilikuwa nataka tu kujua kama ulienda huko pia wewe. Nakwambia ulikuwa unanipigia mara nyingi. Unajua nilikuwa na watu na sikutaka wajue. Ulikuwa na watu? Okay, hiyo ni sawa. Mimi nilienda huko but waliniambia bado wanaweza niita wakinitaka. Pia mimi. Iki nakwambia kitu inani stress. Unajua mimi nilikuwa nimepatana na yeye tu hiyo siku. Hamjai meet na Juma bado tangu siku yote? Imagine. Hamkuwa hii meet kwa maisha? Sasa nakwambia imenipea stress. Hiyo ni kawaida. Hiyo mambo hufanyika. Hii imenipea shida hivyo. Unajua sasa sijui, labda mimi ndio nilikuwa na hewa mwisho. Eh.
Yenyewe kama kwa mkweli kama hiyo siku. Mm. Naweza sema pengine wewe ndio ulikuwa na hewa mwisho. Mm. Eh. Nona. Ah. Dawa sema alikushukishia alikuacha hapo Trattoria. Mm. Hiyo ina kaenda. Trattoria inakuanga street gani hiyo Wabera? Mm, I think ni hapo hapo karibu na Spears, ni Wabera Street. Oh, hapo karibu na Spears. Mm. Okay. Jana nilikuwa tumempeleka airport huko, I mean Wilson. Mm. Mm. Ulikuwa na yeye? Jana. Eh, jana ndo nimepeleka Wilson. Au ulikuwa? Sasa ndakozaje bwana? Mimi bana niliogopa hata stay kutokea mahali popote hapo. Kwa nini sasa uniogopa na ugopa? Unajua mimi sasa hiyo maisha sitaki watu waijue. Sasa unaona vile imetokea kila mahali na mimi sikutaka ati watu wajue nilikuwa na yeye, yani hiyo maisha tu, hata si ati yeye particularly. Sasa mimi niko na wazazi wangu ni wakali. Watoto? Wazazi. Oh, wazazi wako? Mm. Wale bado naishi na my parents? Imagine. Oh. Mimi nakwambia niko na stress. Wewe bado ni mtoto wa mama? Anyway, maisha ni hivyo. Lakini nilikuwa nataka tu confirm kutoka kwako ni wapi exactly ulimwacha tao. Ni hapo. Hapo tu na confirm, kwani pia wewe unafanya investigation? Ya nini? Kwa sababu unajua hata mimi nikirudi huko, unajua waliniuliza vitu mbovu bwana. Mm. Eh? Sasa unajua wakiniuliza next time, wakiniuliza kama tuliongea na wewe au hatukuongea na wewe, si unajua siwezi sema ati hatukuongea. Wako na hizo na call logs. Eh, wako na sema tu ni call kuniuliza kama niliitwa hivyo. Eh. Okay, wewe. Lakini sio ukuulizo hiyo msichana ulipeleka huko. Mimi hiyo iko biashara yangu atakuanza kwa kusema ati wewe tulimini kupeleka huko. Sio ndio wanafanya investigation sisi. Licha ya ushahidi wa kutosha, jicho pevu sasa imebaini kuwa polisi aidha hawakutaka au wanazuia ripoti ya uchunguzi na mienendo ya mwisho ya Jacob Juma kupitia kampuni za simu, kuonyesha simu zote zilizokuwa zikimfuata kwa karibu Jacob Juma kutoka Westlands hadi barabara ya Ngong aliko uawa. Kuna uwezekano waliomuua Juma wangeacha alama kwenye mitandao inayofuatilia na kunakili laini za simu kudhibitisha kwamba walikuwa katika eneo alipouliwa. Bila shaka hali hiyo ingekuwa ushahidi wa kutosha kwa polisi kuwatia nguvuni wauaji. Lakini kwa sababu ambazo hazielezeki, swala hilo limesalia kuwa kitendawili wiki mbili baada ya kuuawa kwa mfanyabiashara huyo. Not all cameras are working in town. They might have some reasons for not working. Mbali na kamera, asubuhi ya kuripotiwa mauaji, eneo la mkasa halikuwa na maganda ya risasi. Lakini siku sita baadaye polisi walitangaza kupata maganda mawili ya risasi. On the 10th May 2016, the investigation team revisited the scene in the company of 27 other officers drawn from various stations and the crime scene support service personnel. And with the assistance of advanced detector equipment, they managed to recover two spent cartridges of an AK-47 rifle, and the same were forwarded to our ballistic section for analysis. Je, yalitoka wapi na yalifika vipi hapa? Katika taarifa yake hapo awali, mkurugenzi wa CID Ndegwa Muhoro alionekana kushindwa kuelezea walivyompoteza Jacob Juma hapa Trattoria, kando na kutoa taarifa za kutatanisha ambayo ni tofauti sana na ushahidi wa picha za CCTV. At 2014 hours, he was captured at Agus Kothek Road, along Agus Kothek Road, near a center towards Ole Odume Road. Picha hizi za CCTV zinaonyesha kuwa Jacob Juma mara ya mwisho alionekana akiwa peke yake ndani ya gari
akielekea Yaya Center akitokea barabara ya Oledume, na wala si alivyoelezea mkurugenzi wa CID Ndegwa Muhoro. Iwapo kulikuwa na uwezekano wa Juma kutumia barabara ya Oledume kuingia barabara ya Ngong, basi waliomuua walikuwa wamempangia vizuri na mapema na kujua kuwa katika barabara hiyo hapakuwa na kamera za CCTV, hivyo basi kufanikisha mauaji hayo. Wanaomfahamu Juma wanasema kuwa yeye alikuwa makini na alikuwa akitumia sana barabara ya Langata kwa sababu ya msongamano wa magari, ili mradi iwe ngumu kwa maadui zake kumshambulia. Tayari picha za CCTV zilizomnasa Jacob Juma kuanzia Yaya Center zimetoweka katika njia isiyoeleweka. Picha ambazo zingeliwatambua wauaji wa Jacob Juma. Hadi kufikia wa sasa haijabainika wazi ni nani aliyetoa amri ya kutoweka kwa picha hizo. Mingairi na polisi kusema kuwa picha za CCTV zilimnasa hapo katika bustani ya Uhuru Park mkabala na hoteli ya Serena, dakika mbili baadaye kabla ya kuingia katika barabara ya Nyerere. Polisi wameshindwa kuelezea ni vipi marehemu alifaulu kuendesha gari lake kutoka mzunguko wa jumba la Nyayo kurudi tena hadi mzunguko wa barabara ya chuo kikuu hadi jumba la Yaya. Bado pia imekuwa kizungumkuti kwa polisi kuelezea iwapo Jacob Juma alitumia barabara ya Processional au aliendesha gari lake na kubweta mkono wa kushoto kuingia barabara ya Lenana kabla ya kufika Yaya Center. Uchunguzi wetu unaonesha pia waliomuua walitumia mbinu za kisasa na za kiusalama kumtesa na kumuua Jacob Juma kabla ya kuubwaga mwili wake katika barabara ya Ngong. Katika ripoti ya upasuaji, Jacob Juma alipigwa risasi kama tatu hivi kwa karibu, takriban futi sita hadi saba hivi. Risasi ya kwanza ilimpiga shingoni na kutokea kwenye mapafu, huku ya pili ikimpiga kwenye kifua na kutokea chini ya mgongo karibu na mapafu. Mkono wa Jacob Juma ulikuwa umepasuliwa na risasi ya AK-47 akijaribu kujikinga na makachinja hao walioonekana kumuua kwa karibu. Ripoti ya mwanapatholojia vile vile inaonyesha kwamba waliomuua ni watu walio na ufahamu wa kiusalama. Makisio haya yametiwa uzito na madai ya kiongozi wa CORD Raila Odinga kwamba idara ya polisi ina kikosi maalum cha wauaji. Lakini polisi wamepinga madai ya maafisa kuhusishwa kwenye mauaji hayo. This is a hit squad that is known, that has been used in all those other murders that I've mentioned here. Every knows them. If he wants to arrest them, he knows where they are. But we know because the orders came from above him. That's the reason why this has happened. Jacob knew this is going to happen. All of us knew it was going to happen. But are we going to allow ourselves to live in a nation that is led by murderers and thieves? Will Kenyans stand up and be counted and demand the nations of civilized mankind where life is valued and counts, but where life of a human being is like the life of a dog or a sheep? If by chance it happens that a police officer is involved in causing the death of this gentleman, then that police officer would be treated like any other criminal. Mkurugenzi mkuu wa CID Ndegwa Muhoro sasa anasema kuwa maafisa wake wanazidi kuendelea na uchunguzi licha ya kushindwa kuelezea safari ya mwisho ya Jacob Juma kutoka katikati mwa jiji hadi barabara ya Ngong, kama alivyoelezea kutoka Westland hadi katikati mwa jiji.
The analysis of the deceased communication was done, which has prompted the investigators to summon and interview several persons who are either in communication with the deceased or with the deceased. Among them was a lady whom we believe to have been and the one captured on CCTV footage together with the deceased in his motor vehicle. We managed to trace the lady who recorded a statement and indicated that the deceased dropped her around Trattoria around 8 that evening. From your statement, you're saying you lose the female passenger in Jacob Juma's car at some point. Mm-hmm. And then the lady tells you that she was dropped somewhere near Trattoria. There are 7 cameras near Trattoria area. Mm-hmm. What are they telling you? Those cameras, we had to get them something out of them. What I can say is that through phone tracking, at least we can pick that moment and even the time that are given. And we're not saying that we are taking the story as it is. There's some other processes that we are carrying out in terms of analysis, which will inform on the next course of action. Mr. Ndegwa, all the way from Wayaki Way into town, you can clearly see Jacob Juma has an occupant in his car. Mm. But you're telling us you lose him at some point with the female passenger, and then the female passenger tells you she was dropped outside Trattoria. There are cameras there, there are city council cameras there. There are cameras, absolutely 7 of them near Trattoria area. What are they telling you that you've not told them? I've stated very clearly, and I get my point on Sarigo, that not all cameras are working in town. They might have some reasons for not working. What we have picked so far, and we're not done as yet, we're still looking at all the cameras that are in certain positions, which are believed to have been the route that was taken by the deceased. So as a date point, I can say that we haven't seen anything. We haven't looked at those cameras. We're going to be looking at them. Because there are quite several cameras, and you pick based on what it depicts. I mentioned about the auto number plate, automated number plate recognition that would give you the direction that the deceased moved. So those are some of the areas we'll be looking at. Licha ya kutuelezea mipango maalum ya kikosi chake, kuwahoji baadhi ya washukiwa kadhaa, Ndegwa Muhoro alishindwa kuelezea iwapo amewahoji watu waliotajwa katika mtandao na marehemu kabla ya kuuawa kwake, na aliodai kuwa walikuwa na nia na njama ya kumwangamiza. Aidha, baada ya kifo chake, baadhi ya jumbe zake za mwisho mwisho kwenye mtandao wa Twitter zilizokuwa zimewataja baadhi ya watu wanaomwandama zimefutwa. The late Jacob Juma, before his death, mentioned the Deputy President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, as the person who is obsessed with killing you. Have you summoned the Deputy President of the Republic of Kenya? Allow me not to answer that question, okay? Allow me not to answer that question, yes? Mr. Muhoro, why is it difficult for you to tell us whether you have summoned the Deputy President or not, and it is easy for you to tell us that you have spoken to some of the people who you've mentioned in the investigations? Have you summoned the Deputy President of the Republic of Kenya? The ones that will be summoning will be seeing the many. In any case, it's not all of the witnesses. Some have requested that you go to the offices. We have done that. Until such a point you determine that so-and-so XYZ is a suspect, that becomes a totally different story altogether. Are you looking at the case of the Twitter? The tweets that Jacob Juma tweeted? Muhammad Ali, I've just responded to that question. It is a very simple question. Did you summon the DP or not? Yes or no? That's what I'm just asking. A very simple question. Yes, Angela? Angela, ask your question. You haven't answered my question. I just want to know whether you've summoned the DP or not. That's it. Why not others? Why aren't you asking about others? I mean, the others, we'll be summoning witnesses. We'll be summoning people we think have information that can assist us. I respect that, in the investigations. My question is about the DP.
not others. You've already answered me about the others. There's nothing that will stop us from recording a statement. Nothing would stop us from recording the you statement. You haven't answered me. Have you summoned him or not? Okay, let's hear from Angira. Licha ya mkurugenzi wa CID kusema kuwa uchunguzi bado unaendelea shingoni na mkononi mwa marehemu wakati wa upasuaji, kulipatikana kitambaa kinachotumiwa kutibu majeraha, hivyo basi kuashiria kuwa kuna mtu alikuwa akimsaidia au waliomuua walikuwa akitumia kitambara hicho kuzuia kufuja kwa damu kabla ya kumfikisha katika eneo la mauaji hapa Ngong na kumwacha afe kifo cha polepole. Wanaofanya kazi ya ujenzi katika barabara hii ya Ngong wakati wa tukio hilo wanasimulia zaidi. Nilipoko moja, mbili, tatu, nne. Mlipuko kama ya nini, ya bunduki mlipuko kama? Na vile kulisikia hatuko gani kama nizo mabunduki. Kulisikia mingi hata nikali na kuna mbanchi na kuanga hapa. Kulisikia hata mingi nikali mbuka hatu kushugulika nini. Gari la Jacob Juma lilikuwa na zaidi ya risasi saba ya AK-47 na iwapo lilipigwa risasi saba, basi kuna uwezekano wa hali ya juu kwa wafanyikazi hawa kusikia milio ya risasi nyingine zilizosalia. Magari zinakuwa mingi mingi tu. Hata usiku gari ni mingi zinakuja. Wakati wana zinafungua ni kitu toa saa sita hivi, saa saba, saa nane. Lakini saa tatu, saa nne gari bado ni mingi. Licha ya polisi kushindwa kuelezea ni kwa nini mwili na gari la Jacob Juma liliburutwa hadi kituo cha polisi cha Karen na kukaa hapo kabla ya kupeleka maiti yake katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City saa nane kasoro dakika moja za usiku, tulikutana na dereva aliyeitwa kuvuta gari hilo kutoka eneo la mkasa. Tulikuwa na mwili ndani ya gari, ndani ya gari. Then tukaambiwa tukaekae hapo, wakafanya mambo zao, wakatoa mwili na barua zingine, alafu wakatuambia tuvute gari. Mwili ilikuwa uliona mwili wewe venye walitoa? Ndio nilicheki, lakini sitakangi kuona dead people, dead people. Na gari yenyewe nana lingia nani kwa drive, najua uwezi kutakaa iko kwa drive, lazima disengage kwanza ingie neutral ndio ivute. Kwa drive gari ilikuwa ina run engine ama hivi? Engine ilikuwa imezima, lakini mataa bado zilikuwa zinawaka. So mshaandika statement tangu? Tuliandika kwa 3 days from that. Akiwa katika hali ya kubadilisha gia ya gari, jamaa huyu alitatizwa na jambo fulani. Sikuguza damu, lakini kulikuwa na damu mingi kidogo. Nikavile umechiku ukajipanguzia, let's say kwe hatu ujipanguzia place hivi kidamu. Yes. Something like that. Osi damu damu ile ati Filo ati Greek kabisa. Iwapo Jacob Juma alipigwa risasi saba ndani ya gari, basi ni kwa nini hapakuwa na damu ya mtu aliyepigwa risasi hizo? Ni kwa nini kiti alichokalia na viti vingine havikuwa na alama ya risasi hata baada ya kupigwa shingoni, kifuani na kutokea upande wa pili wa nyuma pamoja na mkononi? Saa sita baada ya mauaji ya Jacob Juma, ndiyo polisi walipeleka mwili wa Jacob Juma
wakitumia gari lao hadi chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Je, kwa muda huo wote walikuwa wakifanya nini na mwili wa Jacob Juma? We have come from very far with him, from humble beginning, and God has been good to us. Jacob Juma Lukoba amezikwa akiwa na siri kuu aliyokuwa akitaka kuwaelezea watu wawili wa mwisho aliyokuwa akitaka kuzungumza nao. Raila Odinga na balozi fulani wa nje humu nchini. Muhammad Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN.